nakwambia mimi madili zangu zinaenda poa. Alafu waita si mtu mzuri. Yaani unapata tu do uwezi nchote. Angalia makeup inaisha. Hata makucha zijatengeneza. Na kuchotea nini? Wewe ukishinda kwa makeup una expect me ndani hasa nikuje nikugawie. Ehe, wanaharamu nyie. Bora hata nimewakuta hapa. Yaani nyie wawili nini tunauliziana? Mbona mnataka tukosane heshima? Hey, mami, si umekuja na maneno mingi. Si chukua hata kiti ukae huko ukae hapa. Nini, tabidi umekuja pole, ingi hapo ndani uchukue kiti ukuje ukae hapa. Ehe, wanaramu nyinyi ehe. Alta. Oh my days, wewe na wewe siwache kukopi paste mtu. Na kukopi paste nini? Wewe unaona anachukua na tuingilia. Ehe, alta. Yaani na wewe usile queen yote, hata kitanda mjanunua. Hey, yani umejileta kwenye, umenisikia? Hapa hujakuja kuchunguza maisha ya kwetu. Ukitongalia hivi hata kama tulikitanda sijanunua tujafanya nini? Ukitunaweza linganishwa na wewe. Shoga, hata mimi kwa hebu kwanza nyamaza. Mimi unajua naongeaga mingi. So usiende kuleta ujeka zako hapa. Kitanda yetu inahusikana na nini? Tukilala chini ama tukilala juu? What's your problem, my nigger? Eh? Shoga yangu hata kuangalia kitanda yangu hajanileta hapa. Shida yangu ni kuwauliza nini mnapigapiga mume wangu simu kila wakati? Hey. Oh my days. Mume wako ndiye anakaa vipi? Anakaa vipi? Huyu unayempigaga simu kila siku anakaa vipi? Na wewe unayempigaga simu kila siku anakaa vipi? Wacha nikwambie mami. Hakuna cha bwana wako ama bwana sijui ya nani. Unajua? Na sisi tunadilingi na masponsors. So mtu akijileta tunapita na yeye hivyo. Unasikia? Mwambie. Nyie wawili, heshima idumu na tuheshimiane. Heshima inadumia wapi? Unatukaliza kuenda na masponsor. Ota ta hivyo. Kama ni wako mfungie kwa nyumba, sawa? Si uko na kifuli na kifunguu. Unaweza mfungia huko. Cause sisi hatudilingi na sijui mabibi, sijui manini. Kwanza mabibi wanajua kucheza chini, si ndio? Sijui wewe ni wa wapi. Mume wangu ni mume wangu na sishe na mtu yoyote. Na mkome kumpigia simu kila siku. Mume wangu ni wa mtu yangu. Excuse me. Wewe, usicheze na ofisi yangu. Unajua? Mimi mtu ashikage simu zangu hivyo. Mbona unataka kucheza na ofisi? Unajua hii ndio ofisi. We, hebu kuja polepole. Itabidi umekuja polepole. Unajua sisi ndio tuna run hii mtaa. Na sasa ukijileta majuice, juu naletea nani majuice, juu majuice. Umepatana na wenyewe. So useme ni nini? Kama ni sponsor, tuambie mami. Pia sisi tuna madili, tunaweza mtoa kwa mume wako na tukakutafutia sponsor. Acha ujinga. Wacha hata hivyo. Kama unataka kuingia ligi yetu, ingia mami. Ama kama uko unakwanga kwa hii ligi, sema tu hivyo waziwazi watu wajue. Unakaribishwa kwa chama. Mimi? Ni wa join. Kama ni boys club. Kama boys club wana share, sisi ni nani tusishare? Siwezi nikawa join na mume wangu, naishi kwangu mie. Tembei. Una mume wako mko na watoto wangapi? Simjibu. Mko na watoto wangapi? Oh my days, hauna answer. Ndio maana baadaye siku hakureact hata. Haukureact na tulijua tu unatucheza. Huyo si mume wako. Si hata kureact. Yeye alikuwa anajifanya sijui nini kwa kucheza chini. But unaona huyo jamaa hata kuongea, si ndio? Ai, kwani mtu lazima umuone ndakuwe mume wako? Kumbe nilijua, na nilijua. Sasa itabidi tuongee kinyumbani ama? Nilijua wewe ni waligie tu ni lenye. Uko unajifanya sijui. Join club mami, join. Wacha ujinga, ingia kwa chama. Tajia kwa chama. Unajua nini? Mimi unanifurahisha by the way. Uliplay vizuri. Ulikuwa unataka kuwa wewe. Hawa masponsor wa Wagi Maslay Queens. Sitaki nioe, amenijengea naishi kwangu. Angekuwa amekujengea, ungekuja hapa kutuambia sisi tunakaa kwa nyumba ya mabati. By the way, unaona hii nyumba? Si ati ni nyumba yetu. Hii ni kama store yetu. Tuna store hapa hivi mavitu. Vitu kama tumeanza kununua fridge, tumestore hapa vitu kama hizo. Wacha kucheka mami. We Alta, mbona hujamwambia 5000 hotel ndio si uishi huko? Si ndio, hizi ma Kemptiski. Enda uulize Kemptiski TikTok na TikTok ni nani utaambiwa. Usituone hapa. Unaenda wapi? 5000 hotel. Kemptiski, but wewe hata kuchecheza chini cheza chini kama wewe. Hata kumsahau kumwambia Hilton, hebu mwambie nyingine. Panari, hizo wote tunalalaga huko, tuko na kadi za huko, si ndio? Unakuja kwa natuambia sisi tunalala kwa nyumba ya mabati. Hata hiyo stuff umeona hapo ndani ni ya caretaker. Caretaker huko kuja kupikia hapa. Time tuko yeye huwa analalaga hapa hivi. Mnalala Hilton. Na mna hata kitanda. Isikuhusu, ndio maana tumekwambia isikuhusu.
Wewe ni nini na kitanda? Kama kama ungekuwa umetengewa nyumba mami, haungekuja hapa kupiga mdomo na sisi unasikia? Ni uamue unaingia girls clubs, lake queens club ama uko out. Mimi siwezi ishi kwa nyumba ya mabati. Haya basi ondoka tuachie sponsor. Acha mambo mingi. Wacha nikupe story. Huwezi ishi kwa nyumba ya mabati, sio? Senye huyo sponsor wako atakusukuma nje. Unajua kusukuma nje mami? Ndio utajua ujui. Usijilete hapa CEO, CEO altars, CEO shifra babies, CEO nini ni tongeni, CEO nini. Tuko hapa because ni lockdown. Hata maneno zirudi sawa, utajua ujui. Alafu kwanza alta, aongee tu lugha ya kichama. Manake wewe utakuja, utalia, tutakuangalia tu. Oh my days. Shogangu, mimi na nyumba ile ina hati ya jina langu mimi. Sasa kama uko na nyumba unakuja kutuliza sisi tunatafuna nani nini nini. Nimekuja kuwakanya mkome kabisa kuongea mume wangu. Fanya aje. No, endo tukwe simu yake. Udelete our numbers cause sisi ndo tulimpatia namba yetu. Yeye mwenyewe alifanya uchunguzi. Asante sana Alt. Kama I think ako kwa hiyo chama kina Jalango. Yes. Ako kwa hiyo chama. Yeah. In fact, so alifanya uchunguzi, akatafuta our contacts. You get. That's why tuko na namba yake. Mungu aweze join hiyo club ya mamboys. Ah basi ondoka juu tuna biashara na wewe. Aki yowe. Anaweka tu. Hadi nimalizane na nyie ndo naondoka. No. Utaweza namba nikiona. Umeanza kutumbo. Please toka uende. You're not asemi kitu nyina maanisha hapa sense. Alta tunamweka usanebu nyanyuka. Nyanyuka mami. Nenda. Hebu toka. Umeanza kutumbo. Unatuambia kitu cha sinema. Shifu unajua ni nini? Huyu tumemweka hapa sana and it's like ametumia time yetu vibaya sana. So itabidi tu umeenda mami. Au tuletee biashara nenda. Tunaongea na watu wana biashara. Yeah. Naamka naondoka hapa lakini ole wenu nione mmoja wenu anapigia mume wangu simu analalamika. Ole wenu. Nene. Wana haramu nyie hamna haya. Ana haramu peleka huko. Mimi unajua nashangaa na wanawake wengine. Mtu amekosa time anasema ameolewa. Kama ameolewa akaishi mtako kwake. Angoje alete wangu shopping hapo. Shande wewe umemwangalia kwa hizo nywele. Alta. Umemwangalia hizo nywele. Umemwangalia hizo makucha. Hata hajafika class yetu. So, afai kututetemesha ati sponsor ni nani? Tutetemesha kama nani huyo? Mimi nakwambia mabibi hawakujangi venye amekuja. Mabibi wanakutanga slowly bana. Lakini alta tu alikuwa anataka tumuonyeshe deal. Soko. Unajua ni nini? Huyo tutamchezea kisisi. Sasa huyo sponsor ndo tutamtoka. Tutamtoka nayo nayo. Mimi siwezi kama mtu hivyo. Hayo. Nuna alikuwa mbele ya suti ya blue. Si ni huyo. Na kwanza kwenye kwa amejua kipi kinaweza kuniaibisha aje. Kwenye nimefurahia. Sikubali alta, hebu niambie. Mimi nakwambia alinichat, sema kunichat. Ati hi babe. Nikasema what? Nilishtuka baka nikashanga. Hapana alta, alitoa wapi namba yako? Mimi sijui. Ni kama kwa hii genge ya boys club. Oh, boys club. Yeah. So mmeangu. Sikiza kwanza. Kome. Sikia tena na story za wewe nikupe story. So unajua na kuanga bestia Jalango. So it's like Jalango alinya. Hai, wewe. Sina kama siku hizi madili zangu zimeanza kuiva. Sasa tutakuwa alta Range Rover, alta Range Rover. Range Rover, Range Rover is my second name. Alta Range Rover. TikTok girl Range Rover. Hey, wewe. Wewe hata anakuambia kafuishe. Nimepanga madili hivi kama sijui nini. Acha chana na kitu za kina Jalango. Kuna nyingine inatokea lakini hapana itakuwa surprise. Oh my days. Hebu kwanza twende tuangalie kitu kule kama nakula maragwe. Wait, achana na stories za maragwe. Nilikuwa nimekuna mboga za zile za chana. Unajua mboga za kienyeji venye zinashikana. Kuna toa imenye yetu na alafu za kiateka sikia. Ah, tasikia, nasikia sikini. Ile mboga ya chana na ile ugali ya chana. Ni kuchonga tu hiyo uwe shikradi nini. Sikiza, ni kuchonga tu hiyo ugali. Hawajajua serious, lakini ndio maana tunaona tunakula chakula tumelala. Uwe, na ile strong news kwa ulimwaga asubuhi. Hebu kwanza tuende. Time inaenda na nataka tuende tudange mahali. Ameenda huyo mchinga. Anashinda kwa anatuambia sijui nini. Hapa mwanaramu. Hebu tubebe hizi vitu zetu mbili zisibebwe. Hebu kwanza ameacha hizi vitu zake hapa tusile. Wewe ingiza teketeke. Pita nayo na hiyo. Hello, member of press, members of the press. This is the Drunkards Association of Kenya. Brief. First of all, before I continue, I want to recognize the absence of our president,
who is also the president, and also other members who sent their apologies without the apologies, like John Magufuli Pombe. He couldn't make it because of the closure of the border. Masherima Kapombe, our secretary, she couldn't make it. She made it not to make it. Cyprian Akongo, he or she couldn't make it. And Kevin Obia, he couldn't make it. I think alikosa pesa mafuta ya gari. Alituma apologies. Exactly. And our slogan is Tuko Geri, Tuko Maji, Tuko Keroro. That's our slogan. One, two, it will quote Nanza number one, Amaki. First of all, we want to tell the government, we drunkards, we want extra time to get home because we want 30 more minutes to get home. 7:30. It's not enough. We are slow. Ama namna gani? Mlevi haezi kimbia. Sindio? We are also missing to make noise. Yes. At night. We want screaming allowance. Extra 30 minutes. So our curfew will start at 7:30. And you know, we drunkards, if we behave normally, this alcohol will treat us abnormally. And we are going to deal with it accordingly. It is either we move our homes to the clubs or we move the clubs to our home. Am I right? Am I vice versa? You are right, Mr. Chairman of this association. Correct. Mbona sioni poa? Zoom. So, and we have noticed there are fake drunkards. Anavaa lens, anavaa miwani kona lens. Alafu anaitisha tot. Ndio miwani kizoom. Anaona kama mzinga. We watch allow. So our nini is over. Kila mtu waenda apewe tano tano. Na ukimaliza. Unakula sausage. Tano tena. Sawa. Na sausage. I think we are. Alafu mimi naenda kulala kwa mama Pima. Pombe ifunguliwe watu walale huko. Press, we are done. Ama mmelewa.